Habari gani wa Afrika? Karibu katika YouTube channel ya Kurudi Mzizima. Jina langu ni Dr. Aleshiswa. Kurudi Mzizima ni channel inayoongea kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuwafikia watu wanaoongea na kusikia Kiswahili ndani na nje ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lengo la channel ni kuongea na kujadili mada mbalimbali zinazohusu historia ya Kiafrika, mila, desturi, lakini pia kujaribu kuongeza majivuno au kuringia uafrika wetu na asili yetu ya Kiafrika. Mada ya leo inahusu vitu vitatu vinavyonikera, sehemu ya pili. Kitu cha kwanza kinachonikera ni pale historia inaposema kwamba kuna vita kuu mbili za dunia ambazo zinafahamika. Ile vita iliyopigana mwaka 1914 nafikiri, na vita iliyoanza mwaka 1941, ambazo vita hizi zilipigana dhidi ya nchi za mabara ya Ulaya. Vita hii ilipigana ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya bara la Afrika dhidi ya nchi mbalimbali za bara la Ulaya. Wakati kabla hizi vita kulikuwa kuna vita nyingine kubwa sana. Vita hii ilipigana ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya bara la Afrika dhidi ya nchi mbalimbali za bara la Ulaya. Vita hii ilikuwa dhidi ya himaya mbalimbali za Afrika. Kwa mfano, Afrika Kaskazini ilivamiwa na nchi ya Uingereza. Tutaenda hivi kama saa inavyoenda. Afrika Kaskazini Mashariki ilivamiwa na Waitaliano. Afrika Mashariki ilivamiwa na Waingereza, Wajerumani. Afrika Kusini Mashariki ilivamiwa na Wareno. Afrika ya Kusini ikavamiwa na Waingereza, Wajerumani, Waholanzi. Afrika Kusini Magharibi ikavamiwa na Wajerumani, Waingereza, Wareno, Wahispania. Afrika Magharibi ikavamiwa na Waingereza, Wafaransa na kadhalika. Unaona huo uvamizi? Manake kwamba Afrika ilivamiwa kushoto, kulia, juu, chini, na ilipigana vita kubwa kweli kweli. Vita kubwa kwa namba ya watu waliokufa, lakini pia vita kubwa kwa muda uliotumika kupigana hii vita. Kumbuka kwamba hii vita ilienda kwa zaidi ya miaka 20 mpaka miaka 30. Kwa mfano, upande wa Angola kulikuwa kuna malkia anaitwa Nzinga Mbande ambaye alipigana dhidi ya Wareno kwa kipindi cha miaka 30 na zaidi. Sudan, Khartoum, kulikuwa kuna jemedari mmoja na jeshi lake akiitwa Mohamed Ahmed ambaye alipigana dhidi ya uvamizi wa Kiingereza na Waarabu katika nchi ya Sudan. Kulikuwa kuna mfalme Shaka wa Kizulu ambaye alipigana pia dhidi ya Waingereza, Waholanzi, Wajerumani. Kulikuwa kuna malkia mwingine Ghana akiitwa Asantewa, na yeye alipigana dhidi ya Waingereza. Kwa hiyo ninachokisema jamani ni kwamba hii ndio ilistahili kuwa vita ya kwanza ya dunia. Sababu sio vita ya kwanza ni kwa sababu aliyeandika historia sio Mwafrika,
lakini na uhakika Mwafrika angeandika hii historia, ndo hii ingeitwa vita ya kwanza ya dunia, kwa sababu ilijumlisha mataifa mengi, ilijumlisha himaya nyingi na falme nyingi za Kiafrika. Kwani vita ya kwanza hiyo ambayo inasema kwamba ni vita ya kwanza ya dunia, nani na nani alipigana? Zilikuwa ni nchi kadhaa za Ulaya zikipigana na nchi kadhaa za bara la Ulaya. Ni sawa kwamba ilijumuisha nchi nyingine au mabara mengine ambayo yalikuwa ni makoloni yao, lakini yale mabara mengine na zile nchi nyingine zilikupigana kwa niaba ya nchi hiyo hiyo. Kwa mfano, Watanganyika walipigana na Wajerumani katika vita hiyo ya pili ya dunia, lakini walikuwa chini ya jeshi la Kiingereza. Kwa hiyo ile vita haikuwa kwamba eti Tanganyika anapigana na Mjerumani, hapana. Ilikuwa ni Mjerumani akipigana na Mwingereza. Kwa maana nyingine ni kwamba hii vita ilikuwa ni vita ya Ulaya. Kwa hiyo ilistahili kuitwa hivi, vita ya kwanza ya Ulaya na vita ya pili ya Ulaya, sio ya dunia, kwa sababu mwisho wa siku walikuwa ni wao wakipigana wao kwa wao, wakihusisha watu wengine. Wakati hii ambayo nilimeizungumzia mimi ya kwanza, ilikuwa ni himaya tofauti za Afrika zikigombana na nchi tofauti za Ulaya, wakitaka kuja kuiba watu wetu, rasilimali zetu na kutuua. Mimi huwa nakasirika ninaposikia kwamba eti vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia. Vita gani ya dunia wakati walijipigana wenyewe kwa wenyewe? Vita gani? Vita gani ya dunia wakati walipigana wenyewe kwa wenyewe? Unahitaji vita ya dunia wakati nchi kadhaa za Ulaya zinapigana na nchi kadhaa za Ulaya? Hiyo inatakiwa kuitwa vita ya kwanza ya Ulaya na vita ya pili ya Ulaya. Ndiyo. Kitu cha pili kinachonikera ni tabia yetu wa Tanzania. Ukimwona mwenzio ukawa unamsifia, pengine amependeza, ukamwambia aisee umependeza, kama sio Mtanzania. Kwani Mtanzania hajui kupendeza? Na akishapendeza anakuwa sio Mtanzania? Hii nafikiri ni tabia ya Kitanzania. Sijasikia nchi nyingine za Kiafrika, kwa hiyo sina uhakika. Lakini Watanzania tuna tabia hiyo. Tumependeza kama sio Mbongo. Au kaenda ukakuta sehemu nzuri, unasema aisee pale ni pazuri, kama hauko Tanzania. Yaani ukiwa kama hauko Tanzania. Jamani, kweli mimi nafikiri tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na mimi mwenyewe niko kwenye hilo kundi. Lakini ninachokisema ni kwamba tujitahidi kubadilika. Tanzania ni nzuri, Watanzania ni wazuri. Kwa hivyo huhitaji kumsifia mtu na kumwambia wewe ni mzuri kama sio Mtanzania. Kweli? Kwani Mtanzania sio mzuri? Eti wewe ni mzuri kama Mnyarwanda, au wewe ni mzuri kama Msomali. Ngoja niseme, Mtanzania mzuri, Msomali ni mzuri, Mnyarwanda ni mzuri, Mkenya na kadhalika. Maadamu wewe ni Mwafrika au una asili ya Kiafrika, wewe ni mzuri. Hatuhitaji kushindanisha, hatuhitaji kulinganisha. Msifie mtu wewe umependeza, hapa mahali ni pazuri, bila kulinganisha na mtu mwingine au kulinganisha na kitu kingine. Tunayo thamani hiyo. Kitu cha tatu kinachonikera ni hiki. Watu wengi wanamjua Adolf Hitler ambaye alikuwa ni rais wa Ujerumani kipindi cha vita ya pili ya dunia mwaka 1941 huko. Adolf Hitler anafahamika kwa kuwa kiongozi mkatili na kuwa mnyama kwa binadamu wenzake, kwa maana aliua Waisraeli zaidi ya milioni 6. Historia inasema. Kuna sinema nyingi zimetengenezwa, kuna documentaries, kuna vitabu, kuna vitu vingi vimetengenezwa ili kuweka hiyo kumbukumbu.
na kuonyesha unyama ambao Adolf Hitler aliwafanyia Waisraeli. Lakini kuna kiongozi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Leopold wa pili, aliyekuwa kiongozi wa Belgium. Leopold wa pili aliyekuwa kiongozi wa Belgium ndio alikuwa anamiliki nchi ya Kongo, na katika umiliki wake kati ya mwaka 1888 mpaka 1905 pale mwanzoni, aliua Wakongo wapatao milioni 10 mpaka 15. Yaani hakuna uhakika, kati ya 10 mpaka 15 Wakongo, watu weusi wa Afrika, waliuawa na huyu mfalme. Aliongoza kwa mateso, alikuwa ni mkatili. Lakini unajua nini? Watu wangapi leo hii ukiuliza kati ya Adolf Hitler na Leopold wa pili, nani atakayekuwa anajulikana na nani atakayeonekana ni mkatili zaidi? Ni Adolf Hitler. Yeye ndo ameonekana zaidi kwamba ni mkatili zaidi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ameua watu milioni 6. Mbaya sana. Lakini ameua watu milioni 6 hao wenye asili ya huko, sio wenye asili ya Kiafrika. Wakati hapo hapo kuna mfalme Leopold aliyeua Wakongo kati ya milioni 10 mpaka milioni 15. Hafahamiki kihivyo. Hakuna sinema au vitabu vingi au documentaries nyingi zilizoelezea ukatili wa huyu mfalme. Huyu mfalme alikuwa katili kiasi kwamba mfanyakazi wake asipofanya anachokitaka, anamchukua mtoto, anamkata mikono na miguu. Yaani mtoto wa yule mfanyakazi. Kipindi cha utawala wake, Wakongo wengi walikuwa hawana mikono na miguu. Lakini tunamfahamu Hitler kwa kuwa aliua wazungu. Hatumfahamu sana Leopold kwa sababu aliua Wakongo, aliua watu weusi wenye melanin. Kwa hiyo ina maana mpaka leo maisha ya Mwafrika hayajawa na thamani kihivyo ukilinganisha na maisha ya watu walioko nje ya bara la Afrika. Ni nani wa kuyapa thamani maisha ya Mwafrika kama sio Mwafrika mwenyewe? Tuanze sasa hivi, tuanze mimi na wewe. Tujithamini, tujipende, tujivunie, tuuringie Uafrika wetu. Kwa kuthaminiana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza kwa kujithamini sisi wenyewe. Alafu kumthamini Mwafrika mwenzio, Mtanzania mwenzio, Mkenya mwenzio. Tuachane na hawa watu wa huko kwanza, tuthaminiane sisi wenyewe, tupendane, tuheshimiane. Hivi unajua kwamba wale watu milioni 6 waliouawa na Adolf Hitler, Waisraeli wale, walilipwa fidia dola bilioni 3 mwaka 1953. Kwa miaka 14 walilipwa fidia dola bilioni 3. Sasa hivi dola bilioni 3 sio itakuwa dola bilioni ngapi? Je, wale wa Kongo milioni 10 waliouawa na mfalme Leopold wameshawahi kulipwa fidia? Hawa ni ndugu zetu, hawa ni babu zetu, hawa ni bibi zetu walioteseka. Wameshawahi kulipwa fidia? Sijui. Lakini nina uhakika 95% kwamba hawajalipwa fidia. Je, fidia inachukua nafasi ya uhai na mateso na manunguniko? Haichukui nafasi ya uhai. Wala haitaenda kuziba pengo la masikitiko na manunguniko na maumivu ya Wakongo waliowapata chini ya huyu mfalme Leopold. Lakini angalau inakupa ahueni kidogo kwa mbali. Lakini hawajawahi kulipwa. Sio tu Wakongo wanastahili kulipwa. Waafrika wote tunastahili kulipwa. Kwa biashara haramu ya utumwa, kwa ukoloni, kwa kuuawa, kwa kunyang'anywa mali zetu,
na tunanyang'anywa mpaka leo tunavyoongea. Mpaka leo tunavyoongea tunaendelea kunyang'anywa. Tufanye kitu sisi wenyewe kuzuia hii hali. Bado wanaendelea kutubagua. Mimi sitashangaa kama ukienda nje, ukawa mgeni kwenye nchi za wageni huko nje ya bara la Afrika, ukabaguliwa kule. Lakini huwa inaniumiza unapobaguliwa hapa hapa Tanzania, hapa hapa Afrika. Mtu anadiriki, anathubutu kukubagua hapa hapa Tanzania, hapa hapa Afrika. Alafu bado hatujawahi kuwafundisha ndugu zetu, watoto wetu kuishi kwa tahadhari na kwa maarifa sana na hawa wageni wa ndani ya bara la Afrika. Najua mnanielewa. Tunaendelea kuwafundisha watoto wetu kuishi kwa upendo. Tunaendelea kuwafundisha watoto wetu kwamba binadamu wote ni sawa. Kweli binadamu wote ni sawa, lakini kuwa na tahadhari, kwa sababu mpaka leo ubaguzi unaendelea. Ina maana wenzetu wanawafundisha watoto wao ubaguzi. Kama wangekuwa hawafundishi, ungekuwa umeshaisha. Kwa sababu sawa, waliobagua, waliofanya biashara haramu ya utumwa na waliofanya ukoloni, sio hawa wageni tunaowaona leo, ni vizazi vilivyopita. Lakini biashara ya haramu, lakini bado ubaguzi unaendelea. Kwa hiyo ina maana kuna mafunzo ambayo wenzetu wanawafundisha watoto wao, jinsi ya kuishi na watu weusi, jinsi ya kuishi na Waafrika, na jinsi ya kuwanyanyasa. Na ndio maana unyanyasaji na ubaguzi wa rangi haujaisha, kwa sababu wao wanawafundisha watoto wao. Lakini sisi wa Afrika hatuwafundishi watoto wetu. Bado tunaendelea kuwafundisha upendo. Tunaendelea kuwafundisha kwamba binadamu wote ni sawa, ambao ni sahihi. Lakini ukija kuiweka kwenye nani sasa, unavyoiishi, unaona kwamba binadamu wote si sawa. Sisi kwetu Afrika hatufanyi hivyo. Akija mgeni tunampokea kwa mikono miwili mpaka leo. Sijasema mgeni asije na sijasema mgeni asipokelewe, lakini ninachokisema ni kwamba tuishi nao wageni kwa tahadhari. Maarifa yatumike sana. Kwa hiyo hichi ndio kinachonikera, kwamba sisi tunaona poa tu, wenzetu ni wenzetu, tuko nao pamoja damdam, lakini wao wanajua ndani mwao wanachokifikiri kuhusu sisi, na sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo nachotaka kuwaambia Waafrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, wa Afrika Mashariki wenzangu, tuamke. Hatuwezi kubadilisha historia huko nyuma, lakini hapa tulipo tunaweza tukabadilisha historia itakayokuja kusemwa na vizazi vijavyo vya kwetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tafadhali tuwasiliane kama una mawazo. Niandikie kurudimzizima@gmail.com. Pia kumbuka kujisajili. Kumbuka kubonyeza kile kitufe cha kupenda. Kumbuka kusambaza kwa marafiki. Naomba pia nisikie maoni yako kwa kuandika comments.